she says. Wao unataka tupite wapi hapo? Na hiyo ndio njia inateremka kwenda kwao. Nataka ni kongwe simu yangu iende. Unajua hapo watu watapoteza masimu. Ui, ona, kamewaka. Ona, mwenye asema ni wapeleke matanga. Ona, kamewaka huko. Kamewaka. Wewe mwenye unasema ni wapeleke kuji uende, ugongwe kwanza. Amepewa pesa. Siwezi fika karibu, sitaki kupoteza simu yangu. Ona huko watu wenye wanapigana. Ona hapo sasa ndio mawe inaweza angukia mzee. Kwani amepewa pesa ngapi hiyo inafanya wapigana? Amepewa pesa mingi? Na sasa ajazitoa? Si watamuumiza? Huyo jamaa ataumia. Poa. Drama. Wacha sisi tuangalie na fence. Ngata tegira buat ngata masa ni.